Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari njema ni kuwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans tayari wamepata mgao wao wa shilingi milioni 200 walizoahidiwa baada ya kuifunga Simba Sports Club goli 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na goli pekee likifungwa na Bernard Morrison katika kipindi cha kwanza. Hivyo naweza kusema kuwa wachezaji Yanga wajazwa mapesa. Hata hivyo kuliibuka maswali mengi kuhusu kuchelewa kwa mgao huo wa shilingi milioni 200 zilizoahidiwa baada ya ushindi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ikambidi afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumburi kulazimika kutoa ufafanuzi juu ya mchakato mzima wa utoaji wa fedha hizo. Bumburi alisema utaratibu wa utoaji wa fedha hizo ni tofauti na utaratibu waliokuwa wakitumia kwa kutoa shilingi milioni 10 papo kwa papo. Milioni 200 ni fedha nyingi, haziwezi kuwa na utaratibu sawa na shilingi milioni 10. Kuna mambo tunapaswa kuyaweka sawa kabla ya kuwapa wachezaji mgao wao, alisema Hassan Bumburi. Ahadi ya shilingi milioni 200 ilitolewa na wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans, kampuni ya GSM, ikiwa ni hamasa kwa wachezaji ili waweze kushinda mchezo mgumu dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wachezaji walipambana kweli kweli kupata ushindi wa goli 1-0. Ushindi huo uliwapa furaha mashabiki wao ambao hawakuwa wameshangilia ushindi dhidi ya Simba Sports Club tangu mwaka 2016. Hivyo ushindi huo uliweza kuwapa jeuri mtaani. Lakini mchezo uliofuata dhidi ya KMC FC, Dar es Salaam Young Africans walikubali kuchapa goli 1-0 na KMC iliyokuwa nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hatua hii ya kuwapa pesa zao wachezaji zitawapa morali upya, na kesho Jumapili wanashuka dimbani huko Ruangwa mkoani Lindi katika dimba la Majaliwa kupambana na Namungo FC. Fedha hizo zitasababisha morali kuwa juu zaidi ili kuweza kupata ushindi katika mchezo huo mgumu dhidi ya Namungo FC waliopo katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huko Dar es Salaam Young Africans wakiwa katika nafasi ya 3 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati huo huo, habari njema nyingine kutoka Dar es Salaam Young Africans ni kuwa wajumbe wa kamati ya ujenzi na miundombinu ya Dar es Salaam Young Africans leo Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 3 2020 wametembelea uwanja wa Azam Complex kujifunza juu ya miundombinu ya viwanja, ikiwa ni sehemu ya mchakato wa maandalizi ya ujenzi wao huko Kigamboni, Dar es Salaam. Sehemu ya kiwanja hiyo walipewa kama zawadi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, katika hafla ya changizo la kubwa kuliko lililofanyika mwaka jana jijini Dar es Salaam, ambalo lililenga kuisaidia Dar es Salaam Young Africans kuweza kujisimamia yenyewe. Basi hizo hapo ndio habari mbili kubwa njema kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.